Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, na kama kawa Monsieur Sape, Mtala the voice. We are sorry again. Pia mimi nitaenda kusoma nini Kiportuguese. Nchi ngapi zinazungumza Kireno hapa? Angola na wapi? Na Mozambique. Tunazungumza Kireno. Na hivi visiwa katika sehemu tofauti kidogo utapata watu wanaongea. Unazapata usheleshele, unapata watu kuna wanaongea Kifaransa, Kiingereza kidogo na Kireno. Mimi nataka Kireno, lugha ambayo unazungumza nyinyi wa Kenya muelewe kabisa. Ina sound kama Espanyol. Kama inakaa hivyo Very nice. Sasa leo lini bana? Leo Jumatano bwana Mtala. Kitu ambacho nilitaka tuzungumze ni kuhusu kitu ambacho watu wengi sana wamekipata ama wamekumbana nacho wakati huu wa janga la corona. Kitu hiki ni kupoteza kazi. Kupoteza kazi kumaanisha pia biashara pia inaenda chini. Sasa watu waliopewa kazi ama wale wanaofanya kazi wajua wanauhakika kwamba mwisho wa mwezi wana kitu na wao ndio wanazidisha pia chumi zao maeneo wanakoishi na vitu kama hivyo. So wakipoteza kazi na maanisha pia shughuli za kibiashara zinapata pigo kwa njia fulani hivi. Nakwambia watu pikipiki ziliharibika siku hizi. Hakuna ujanja. Unajua walimu pikipiki ziliharibika siku hizi. Hakuna kuenda seminar. Hakuna kuenda pikipiki. Hili nimetaka tulizungumzie kwa sababu wiki iliyopita duka la jumla la Tuskys limetangaza kwamba limtawachilia zaidi ya wafanyakazi 250 kwa sababu halina pesa za kuwalipa. Unajua hilo duka la jumla limekuwa linapitia matatizo ya kifedha na ni la hivi punde tu ama biashara hivi punde kubwa kuporomoka na kushindwa kuwalipa wafanyakazi. Kama unavyojua taaluma yetu ya wanahabari pia iliathiriwa hapo mambo ya corona nini vitu vimegeuka kabisa, ni watu wengi lakini leo tunazungumza kwa jumla tu bwana Mtala, ni vipi bwana, inakuwa kwaje unajitayarisha kwamba pana uwezekano kazi kakwisha tu mara moja because wakati huo wa corona bwana Mtala miezi 5 hiyo 4 nimepata kusikia jamaa wamepitia masaibu mengi sana. Sikia mtu akwambia bana kazi bana ilikwisha. Sasa kazi ilipokwisha bana mtu bana hakuwa na savings bana kwa sababu unajua kipato pia kidogo. Mtu hakuwa na plan B. Mtu yani jamaa yupo tu bana yupo tu mtoto wa kiume. Nikasema mbona tusilichanganue basi tukajaribu kupiga 1-2. Unajua mtu anaweza kupata kimoja kiwili cha kuweza kabisa. Kujipanga kutoka pale. Alafu pia kinachofanya tutataka tuzungumzie hili. Wiki jana pia nimeona picha kijana fulani na amepigwa picha pale kwenye barabara, na ni kitu ambacho watu wengi pia wamefanya hapo awali. Ameandika bango pale anasema bana natafuta kazi, nambari yake ameka pale hapa na vitu kama hivyo. Yani imefika yani umetafuta mbele nyuma huna chochote mpaka sasa. Wajua watu wakati mwingine watu waliosoma na nini unaibika hivi kuonekana desperate, lakini desperation imekufikisha hapo bwana Mtala. Wewe imagine the voice umepiga bango looking for wako job kazi yoyote tu bora ni voice over Mtala umeweka hapo yani you get it, yani inamaanisha kweli taswira ni kwamba kweli umefika kwenye ukuta. So ni vipi wakati unapopata kazi ama upo katika kazi unafaa uanze kujitayarisha ama kuwa open minded kufuze kama kwamba siku moja wakati fulani inaweza kufika wakati kipato cha mwajiri wako kikakwisha na ikabidi anasema amewachiliwa. How do you prepare for that bora Mtala? Watu sasa wanafaa kujua kwamba COVID imetufunza kitu kimoja. Lazima mtu hakikisha kwamba hata kama uko katika nafasi moja ama nafasi nyingine, hakikisha kwamba jaribu. Najua ni vigumu. Kwa watu wengine unajua tunaweza sema kwa rahisi, lazima utafuta kipato kingine, najua ni vigumu, lakini hebu jaribu tu kitu gani hicho ambacho unaweza fanya as a backup plan cha kupata kipato zaidi. Hata kama na biashara ndogo tu pale. Tatizo ni sisi wote tuweze kufanya biashara ndogo. Tunataka kubakua. Kila mtu akifanya biashara ndogo. Kila mtu akifanya biashara nani atakuwa mteja? Tunafanya hii podi kutusaidia. Let's think beyond those plastic solutions. Zile zati hapana unaweza kufanya ati side hustle hapana. Let's exploit side hustles gani hizi unazosema because sasa imagine kila mtu akiwa na side hustle itafika wakati tuna duplicate the same problem. Mimi nimeona sana pale ambapo labda tunaona kuna nafasi nzuri sana hasa Kenya. Naona kwamba unajua watu wengi kutoka sema hapa Nairobi wengi labda wako na mashinani, labda anatoka Kitale, anatoka wapi, Kilifi, anatoka Cheribe, anatoka wapi, anatoka Muyafwa, anatoka Bomachoge, Burabu. Nyake mincha. Kuna mwenye anatoka Oloitoktok, kuna mwenye anatoka wapi huko Kakuma. Kuna place inaitwa Malaa pia sijui. Malaa huko karibu huko Lugulu. So hapana, mimi nasema Malaa ya Machakos ingawaje kaka nayo huko sana. Kuna nyingine huko Bungoma County. Okay. Kwa hivyo watu wanafaa na the main issue hapa kabisa. Other than biashara zingine, watu wanafaa kuinvest sana into agribusiness. Agribusiness. Kufanya kilimo biashara. Si kilimo tu ile upepo ikikuja hivi kiruti mvua ikinyesha. Hii mahindi tumevuna. Inakuwa hivyo. Watu wanafaa kufanya utafiti zaidi. Na pia hicho kilimo ambacho unafanya other than kulima hayo mahindi uuze. Unaweza fikiria unaweza fanya nini na haya mahindi ama ku add value ikaleta kipato zaidi other than tu mwaga imekuwa mbaya bwana. Tumeuza korokoro moja shilingi 18. Unaona? It doesn't make sense. Yaani kwa ufupi anachosema mwenzangu ni kwamba wakati umefika watu kuanza kufikiria vitu kwa njia tofauti. Tusifanye vitu kama tulivyozoea kufanya. Tumezoea kufanya vitu kwa njia moja na ABCD. Pia bwana Mtala, kando na hivyo vitu unavyosema, jamaa tuanze kufikiria kuhusu abilities na talents zetu. Na tuone tunazitumia vipi kama fursa za kupata kipato. Imagine rafiki yangu mmoja. Yeye alikuwa anafanya kuimba kama passion to pastime. Yeah? Na kwa sababu mimi ninapenda walimu sana. Alikuwa anafunza, yeye ni mwalimu, professional yeye ni mwalimu. Bara imagine wakati COVID ilipokuja na shule yake kwa sababu ya kibinafsi imefungwa, hakuna malipo na nini. Si unajua anapenda kuimba hivi bana. Sasa anajua kutumia ala za muziki. Kinanda ni nini? Mtoto kiume bana alichukuliwa na kanisa moja kufunza vijana huko kwenye kwaya kucheza. Amekuwa kwa master band. Sasa si kwa master, anafundisha watu kucheza piano, keyboard, keyboard ama whatever. Kule kuwa na hiyo coordination katika vidole. He's telling me, nimeona ametengeza poster anasema Yusuf from doing this full time. Yaani hata COVID ikirudi shule zikifunguliwa, mimi naunda kituo changu watu ambao wanataka kufundishwa vitu kuhusu muziki na nini. Hata amekwenda kwenye YouTube anasoma vitu vingine, anaangalia anavyofanya, anafundisha watu. Yaani sasa wakati huu wa COVID umetufundisha kwamba post COVID jamani, sasa usitegemee kazi moja, na si kwa ubaya. Yes, fanya kazi unaofanya kwa uadilifu na jitume. Lakini whatever has happened imetufunza kwamba my friend, nimeona kina dada wengi sana wamejifunza kuunda hivi inaitwaje hizi carpets za kutumia magunia. Wanashona sijui hata pia nataka kujifunza. Kujifunza carpet. Mimi najua kutengeza akala. Sasa imagine as funny as it may look, akala imagine ungetengeza wazungu akija huko anaona akala, wanashangaa imekuja Afrika bana wametengeza gurudumu la gari yametolewa. Na imagine inaweza kuletea pesa bana Mtala. Lakini wewe kwa sababu akili yako finyo unasema mimi sasa tu mimi Mtala the voice niende tuanze kutengeza akala. Yo nikijaribu hivyo watasema nimelaaniwa. Sitaki na sidagi. Alafu sisi Wakenya tuna tatizo moja pia amani generation yetu. Jamaa wanachagua kazi sana. Wakati wa COVID mliona wakati mwingine mtu gari lake zuri amekwenda mashambani huko Limuru, amechukua matunda, maboga mengi amekuja kwenye buti ameweka na uza na akapata pesa. Asa nje yetu hivi kabisa. Kwa sababu kazi yako imesimama wataka kazi ya ofisini. Alafu anza haya bana nitumie 200 hapa. Ati nini? Sidagi siwezi kanyaga vumbi. Mimi ni omwami nikanyake vumbi watasemaje kunihusu katika kamati. Sasa bwana Mtala umesema kwamba mtu anafaa jitayarishe kwamba wakati fulani kazi inaweza kufika mwisho. Na pia kando na kutumia talent zako kuweza kuzimonetize kutumia kupata pesa ama kuwa na backup kama biashara ndogo hivi, ni muhimu pia bwana Mtala mtu kuweza kufanya nini ati kuweka savings. Unajua wakati mwingine mambo yakiwa mazuri mtoto unajua 30 days pesa zipo, pesa zinakuja. Sasa unazitumia unavotaka bana, weka akiba. Akiba ni kitu muhimu sana. Nikikupata inakupata katika nafasi nzuri unajua hii itanisaidia kufanya vitu mbili tatu nikijipanga panga. Bana rafiki mmoja ampigia simu bana, kaka bana vipi? Mimi huko bana tumechachisha. Vipi tena? Mwenye nyumba amesema nitoke. Kisa na maana bana nimezungumza naye anipatie ruzuku tu, yani apunguze rent. Unajua inakuwa gaibu sana. Apunguze rent tu yani. Mtu unajua hasa kwa wanaume na sama tu familia yote hivyo. Yani wewe na mtoto wako, watoto wako, familia yako mnangolewa nje bana. Mna inakuwa gaibu sana. Tatizo unajua unit. Na pia hata unajua unaenda wapi. Unajua unafaa unajua. No, hakuna mtu atakayetunza familia yako ama atakutunza wewe. Hata huyo landlord pia unaona akikupatia hizo shinikizo, naye pia hizo pesa zako ndio amezitegemea yeye. Wakati mwingine Wajua wakati mwingine we overreact kwa sababu tunaona vitu on the surface. Huyu mtu anakupa mashinikizo haya kwa sababu na pia mashinikizo yake nayo mashetani yakikupa wewe utayabeba. Labda saa zingine amefika hapa anasema bana nipe. Sasa jamaa kama una akiba kidogo bana unaona wakati kama huo unafanya nini? Piga kitu alafu unaangalia hali bure inakuwa noma sana. Kabisa. Kama jamaa yangu fulani na nilikuwa zamani nilikuwa nafikia jamaa labda kwa sababu anakotoka jamaa wa Nyanza hawa. Ni bana my rent I've paid for 6 months. So bana una pesa nyingi sana za kuchezea miezi 6 yote. Lakini sasa ndio unaanza kugundua wakati mwingine kama una pesa vitu kama kodi kama lazima ulipe kodi kama jiji ya nini. Basi kama unaweza kulipa miezi at least moja miwili mbele nisikupe pressure ikifika it's actually vizuri sana. Na vitu kama hivyo. Halafu mashambani watu wa mashambani tunawashukuru sana kwa niaba ya watu wanaoishi mijini. Jamaa walituletea backup sana. Watu walwagara nimeona sana. Watu wametuletea backup usikia ilifika wakati situation imekuwa very grim. Mbele nyuma Nairobi yani mambo kama yanakwenda kuisha. Pesa hakuna. Nauli zimepanda kwa sababu watu walikuwa mbeba wachache magarini. Kabisa. Kwenye mitaa nyumba jamaa lani wanasema bana tushushi gharama tushushi. Sasa bana watu wa nyumbani ndio watu tuliowategemea watuvushia vyakula huko. Na ndio wamesaka wamekuja unga. Watalawa mlijaribu nitumia ile nitumia na 300 na fare 500. Wewe unafaa ukompensate watu huko. It just goes to show kwamba tumedharau sana na wakati mwingi hatujapatia ile swala kipaumbele but kilimo bado ndo the key, yani hiyo ndio basic yani kilimo tutafungua ambao utaweza kutukwamisha kutoka hivi vitu vingi sana. Kilimo kinasaidia. Watu wa mashambani unajua wakati mwingi hawana matatizo kwa nini? Maboga mama anakwenda pale kwenye shamba lake dogo, anachuna sukuma matawi 3-2 anakaanga. Okay, kuna swala tena ibuko umesema mambo ya kilimo. Unajua kuna toka sema kwamba sijui chizi tunatoka sehemu ambayo ardhi udongo ni kama mwamba. Lakini nilikuwa nashangaa serikali inaanza fanya vipi hasa kufanya hizi backbench zenye wanaendaga Israel nini. Unajua Israel ni jangwa kabisa. Yaani ilikuwa dryland kabisa, yaani tuseme ni desert. Lakini hao watu unajua siku hizi wanafanya agriculture. Hiyo irrigation wamefanya hata hapa naitwaje nini? Hapa Cairo, Egypt. They are doing the same thing. Nasikia Egypt machungwa yanatoka huko. Matamu sana. Na watu wana sisi Kenya tuna import tunaleta. Lakini ukienda njia ya kwenda Mandera njia ni straight ni kama enda mwisho wa dunia. Lakini hakuna kinachofanywa. Hakuna kitu kinachofanywa. So serikali ingefikiria ama kuempower watu vipi? Inaweza funda aje vitu? Kwa sababu watu tuseme unaweza sema watu kaskazini huko mashariki wanasema ati wajue kilimo ni lakini labda wakifunzwa kitu ambacho watafanya vizuri. Because lakini pia ni let down pia viongozi wao pale. Wajua kwa sababu kuna watu wanafanya kilimo cha kufeed na irrigation. Inawezekana. Inawezekana visima vichimbwe alafu vinatumia watumie wind kuvuta maji alafu kwa majangwa kuna nini kuna upepo mzuri sana na vitu kama hivyo na energy ku harvest nini vitu kama hivyo. Inawezekana potentially ipo tu bwana Mtala si ati vingine tuajiliza tu lakini solutions ziko tu hapa nyumbani. Ubongo uliganda kabisa. Kumbuka kwamba podi hizi zote za kila siku utaweza kuzipata katika mitandao yetu ya kijamii Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook na pia Yusuf Juma Official katika Instagram. Wenzangu Facebook naipata katika Mtala Mkosia the Voice, pale Instagram Mtala Mkosia the Voice na Twitter Mtala Mkosia na pale YouTube Mtala Mkosia the Voice. Naitwa Mtala the Voice. Unaweza pia kufuatilia mijadala na podi hizi zote katika tovuti ya radiojambo.co.ke kila siku. Mimi ni Yusuf Juma. Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.